Mtazamaji wetu ni moja kwa moja kutoka eneo hili la Nakuru, ambapo wananchi kutoka maeneo na pande zote mbalimbali wanazidi kuingia na kumiminika kwa ajili ya kuweza kuhudhuria kongamano na maandamano ya kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya, Raila Amolo Odinga. Sasa hivi mtazamaji wetu, kiongozi huyo Raila Amolo Odinga ameweza kuzuru na kuweza kufika katika eneo hili la Nakuru, ambapo ameweza kutua hapa na ndege zaidi ya takriban ndege 10 hivi mtazamaji wetu. Na kwenye picha na taswira ambayo nimeweza kukuchorea kwenye video hii, ni kiongozi wa chama huyo cha Azimio sasa hivi ameweza kuongoza maandamano hayo. Zaidi ya yote, ameweza kuandamana moja kwa moja na viongozi mashuhuri shupavu kutoka muungano wa Azimio la Umoja, akiwemo gavana wa Narok Ledama Olenkina, aliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta Eugene Wamalwa, bila kumsahau Martha Karua ambaye alikuwa ni mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha urais ambacho kiliweza kukamilika mwaka jana. Zaidi ya yote mtazamaji wetu, kwenye picha na taswira na video ambayo unazidi kukuonyesha hapo kwenye video zetu, ni wananchi ambao wanazidi kumiminikana kuingia katika uwanja huu wa Nakuru. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi, ni kupe taswira ni kufahamishe jinsi mambo yalivyo. Lakini kikubwa zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uzidi kusubscribe ndipo siku zote tunasonga kwa pamoja, na tutakapokuwa tukikuletea na kukufahamisha jinsi mambo yalivyo kutoka eneo hili la Nakuru, mtazamaji wangu unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Hivi sasa kiongozi huyo Raila Amolo Odinga ameweza kuwasili. Hivyo basi nitazidi kukufahamisha na kukuarifu yanayojiri.